Habari, leo kwenye Photoshop nataka nikuonyeshe jinsi ya kutengeneza effect kama hii hapa hivi. Hii ni drop shadow, jinsi ya kuweka hiki shadow hapa. Unachotakiwa kuwa nacho ni template yako. Template yangu ni ya kupost Instagram, kwa hiyo ni portrait. Urefu ni 1350 na upana ni 1080. Cha kuzingatia Instagram ni size ya upana. Upana utakiwa kuzidi pixel 1080, 1080. Na urefu ili picha yako ionekane vizuri unatakiwa 1350. Zaidi hapo ana crop. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, nakuja hapa tuta add solid color. Nataka tuweke nyeusi. Then nitakuja kwenye type. Nita type kitu chochote, mfano nitaandika dropping. Nataka ili text yangu iwe nyeupe, nita change color iwe nyeupe. Then nataka iwe morganite. Then nataka iwe bold tu, isiwe black. Then nitaongeza size. Scroll kwenda mbele, nitaongeza size 109. It's okay. Then nitaiweka hapo ni center. Then nitashika alt. Kama unaona kuna hicho kialama hapo kwamba inaonyesha kwamba ina copy ya juu, kwa hiyo nitaicopy, nitaiweka hapa chini hivi, alafu nitaandika shadow. Nita double click, alafu ndo nitaandika shadow, nita click okay. Then shadow nitaiweka chini, alafu nitakuja kwenye hii dropping ya juu, nita right click, alafu nitakuja hapa kwenye blending options, alafu kwenye blending options nitakuja hapa kwenye dropping shadow. Hii dropping shadow ya kwanza settings zake ni hizi, color ni nyeusi, hapa ni multiply, na opacity nimeweka 93, angle ni 90. Nataka itoke juu kwenda chini, yani itoke juu kuja huku chini. Then hii size hapa itadetermine na wewe unataka ishuke kiasi gani. Mimi nataka hii ya kwanza iwe hapo, umeona, iwe imekolea zaidi, umeona hivyo. Alafu nita add drop shadow ya pili. Kuiadi, ngoja niifute hii drop shadow. Kuadi drop shadow ya pili unabonyeza hichi kialama cha jumlisha, uta add chini drop shadow nyingine. Lakini unatakiwa kama hapa pako checked, unatakiwa uncheck ili utakachokifanya mara ya pili kisifanane na cha mara ya kwanza. Nachotaka kukiweka mara ya pili, nataka niongeze size. Nataka niongeze na hii distance kwamba isogee chini zaidi. Unaangalia hapa, nikiongeza distance itashuka chini zaidi, na hapa ni spread kwamba isambae kiasi gani, unaona. Kwa hiyo hapa kwenye spread una seti size ndogo, then size unataka ishuke. Hii size kadri inavyokuwa kubwa ni kama una add Gaussian blur, kwa hiyo inakuwa ina fade kwa kwenda chini. Umeona, mtu anaona kama imestack, yani imekaa juu ya hilo neno la chini, then uta click okay. Kwa hiyo kufikia hapo ushamaliza ku add hii effect yako. Umeona? Kwa hiyo kufikia hapo umeshamaliza ku edit, kuweka effect yako hiyo ya hii shadow hapa, kuonyesha kwamba ile neno limekaa juu ya nyingine kwa kutumia Photoshop. Usisahau kusubscribe na kulike kwa ajili ya tutorial zingine zinazoendelea kuja kupitia channel hii. Asante.